Ni wauzaji wa cherehani aina mbali mbali, na leo nakuletea juki used, ambayo juki hii imefungwa pamoja na mota inayoitwa seva mota. Mota hii ni yenye kutumika kwa matumizi kidogo ya umeme, lakini pia spidi yake ni kubwa. Kadhalika unaweza kupunguza spidi na ukaongeza spidi. Hivyo basi, juki hizi utazipata katika duka letu lililopo Tandika Plaza, na juki nyingine mpya pia zipo. Karibuni sana. Yeah.